Asa ini hanini. Batane kuso kana mwaki munene muno. Doni lewe gada dhime jabeno. Eko jabeno. Ewa hino. Ki gada dhime jabeno na kikoso ke wamusi. Na wamusi mudumu ya muno. Ne wanyo nilie ukamama kutoka neana. Nekitha gaya kona hagwe kira. Ede tuguo. So niede nasi ya kwalu game ila magutama shio ma kikoso. Wasukume kikoso. Leo mimi nasikia kama mimi nasonga. Nasonga pane zingine. Sidio? Mimi nasikia kama nasonga pane zingine. So mimi nabariki hawa. Wanasukuma hiyo kikosho. But kiriodo ini wakwa. Na lelewa ini dhia haha dera Mr. Kogi. I think wamushie. Nitu kusokia kesha. Ito tiguo. Todo worshipu ya huru haha. Ya huru only 15 minutes. Chairman. But korotu makesha wamushie. Korotu makesha. Kaudu kaune kika muno tuza amete madha ameri. Oletwe kana Anastasia. So I think I will support you. Tudhiroke every Friday. Deinu ama kesha mothe. Streaming si ito si yode. Si arata ito. Si akarako. Si akoge. Si akoa. Si amakanida maito. Yes. Othe to mahoe. To si yekire. Yes. Ito tiguo. Neguwa neguwa. To support muide tuoyo. Ule muide tuoro heroega. Yes. Good. Kaya mwana adhimere ule. Amen. Natoro ne muwa karoga mai. Ugamai, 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 ugamai. Hey, ngoagi yoko ni alia. Eni. Ene forori. Ugamai, duke rugame. Gaidia modu haifaye mwiri. Ere umwana ni neko menyete. Anago la miane o la beti. Ete mato vigwe mahoya. Maria kuhoya. We are the kids who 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 are the kids Mike Mwalani Aneta hoya Ojikara Ida kinya Ika e odhubi Adure na we Nenena Inye te kitu Kira kigolo Akwero meya Nikitu kira Ule na habu Na kuri Wapidu Yeah Dama, dama. Soy de niente que tú quieras que golo. Coge lo meñane que tú quieras. Luca, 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 luca. Ahí. Voy a toine. Luque, luque. Aye, luka luka. Yoka no inege ke adero mo kana. Njani chale amu ate amu. Ino ane amu ai wali wane ino. Oko ino ko uti na dona e. Ate nya ate mo ate kai kuka ma ino. Ini malero ke jo ine mati amu menya. Vita Maria Moate Luca, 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 Luca Oi Oi, Dios Edi Matire Mato di Cane Guatoke Ma che li ganero a te pare E per io a to Luca le la toghe cu Vita Matire me te chiate Ini beoya kai teo maga, beoya kai teo, beoya kai te sina wane, beoya kai tora, eno beoya kai. Ya mwisho, where do you? Where do you? Ini beoya kai teo maga.
bell ya kai desi na o ne wo de ina ga o wa bi no lu wa bi no lu wa bi no e mo to moradi me ne moradi me o si amoradi me ta wa tu di kama sa Okay, hey, microphone yo. Nigetha horo cio koro ukire mwega na gukita ni tondu wa kunyitirira ciko. He, ngaithio cio kino mwene nigi yako. Tukimugaithio no mwene nigi yako. Ah, mugaithire kino mwene nigi yako. Yes. Na tondu turathi handu na koge. Niguo. Uka koge witu. Yes, ni hega. Uka nigetha toto gwika ate twike ate. Ni tondu wa ate. Na tafasi ni aheana ciake 2500. Eh? Ni jaga. Ini. Jaga, kamu nene. Wapi makofi ya Koge Investor. Ayo, mwadhani ya gosho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mutikiga hivyo kwa nendo wa mwadhani. Thank you. Garuya, todo wako hemwe kioyo. Kwa, natomura toguo. In fact, she is my sister. Ni ajera gira na gamu hea advice. Kati kwa shiko? Na gamu seragia. Ndaugani ya jera gira. Na gamu hemotaro. Ule ya guikara na do. No gamu seragia. Na ni gamu seragia. Ne joka aginya guwake. Koguo. Hii. Gakiuga. Wakeri. Tubia na kekanitha. Korea kwa mtu gatari muangiza kayo. Na koguo doka kumusupport. Ta muratoa kwa. Na tomushirika. Santi. Shiko. Nemu ira netoraragi tane garu yaka hura madha mata toke worship full time na yo gauka igira worship because in you I see another sarakiarie ukite na maudu makoro memega. Finally but not the least ukoro we murata wako ati undu atuho I have come to support you na todo hena rwibora jirite da kuruta video hena murata wako ajira demunegere 50,000 sia kuruta video yake. Wow. Adam top na demo na egre 20,000 so in total 70,000. Wow. Bas ani dokurehete oyo badawi. Yes. Eno ekurehete. Muti akeguo na kurehete sawa. Ikikuongerera 5000 no koro jihetie. Ah, diti wega. Siko weti wega. Yeni diti wega. Idano diti jega. Eh, tiga we na we kororo hoini. Thank you muno. Kaya kora thime. Asanti. Actually kauna kauru twaria na koge. Tuga kiheo isi tutikwenda ithie. Yes. Ana wega tucokie mwaki wa roho. Atondu mwaki ucio no wabitio ni our mom Anastasia ni kwale kigoso night kia ruthu wa moyo ni kwale mwaki wa thia na mbere. Twacira na koge haria. Now tondu ithu twina bururi ani ithu twina thirikari na inyu mwekuo eke tucokie kesha. Roho acoke thiini wa makanitha ini mai. Asante. Ya murathime na mwike wega. Asante. Thank you. Yeah. Kogo ucio ni ngiri 75. Muti ura ruhirwega. Gri 75. Na ndia mene sire kioro riu, oro riu thaici, kogo ringi ni ucio na ni ukunyonia ka message ka kingira, ni ugukinyonia nigetha ndigitangathe uhoro ucio ikoro wi mwega, cia ngaruya ni njuiko ci cia hau hau. Gri 5. Ndera na gitio giki o pesa ile sigitumaguo, ni tondu awa mwini twendete muno nake, na tondu ajira nake ndekuina na CD muikara o hau. Dekuina na kia, dekuina na DJ hari na gekuina atia uguo ndena gitio giki na nitwarikana nake kuina ringi ta ifungo igiri na chorus reke nyambe thome kogi namba ho sawa ini wareki ni ciarekira na tondu nitwarikana nake ni ifungo ta igiri uguo na chorus mwitikira ndeta haha kuina ringi live ugahuthira ifungo igiri na chorus nigetha ucio kore mwega ndatuke hisi tuguo Tuikero hiru waku uguo. Tuikero hiru ito uguo uguo uguo. Nigeza tukaribise Betty Bayo. Wapi makofi ya Betty Bayo. Pa. Karibu sana Betty Bayo.
mayo. Asante sana. Bwana ni aboshwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dake na muno uhaine wo muthi. I promise that I will go and I will support you. And I'm so proud of you. I will be alive. I will be able to do all the things that I will be able to do. And I will be able to do all the things that I will be able to do. And I will be able to do all the CD. CD improved your tunaimba. Na kem sida katukitengera giye muno gakitutwara kahora nego ai ugakoragwa rohoine nona na thank you muno Mr. Garuya Garuya ni my senior ni guigiuga dona thena ni ndimuhuragira Mr. Koge tutiyaine no ni twamenyana mukiabreli kesa icio ri muririkani ona ni nonyi nego haya tusimame ni kidogo tuimbe si ndio Dienda woku rutaro iboto dienda toine muno Mundu ireri Mundu ireri wewe mundu ireri Jehova mundu ireri Mundu ireri Sini paja tu baka papa Ireri Jehova mundu ireri Aya nataka kukufunza kidogo tu ah wako muko sawa wapigieni makofi wako sawa si ndio Haya dienda woku ruta kaondo okuga tu o oh, amen Wira waku ne kuga ke Oda kurado kuga ke siwasiki ona we ni kurathimo amen dio godie na bere amen wewe murathime amen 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 hallelujah hiyo amen yenyu haina nguvu itie itie nguvu sio ona we ni kurathimo amen dio godie na bere Twende hiyo si ndio? Haya, ona wewe ni kuradhimu. Amen. Ndio jina mbele. Amen. Wewe ni kuradhimu. Amen. Amen. Wewe ni kuradhimu. Amen. Ndio jina mbele. Amen. Wewe ni kuradhimu. Amen. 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 Cheba, I know. Oh!
Praise God. Praise God. Gai ni mwega. Na hede shiothe. Na ni jetago Esther Wairi mwa Kanyoro. Na de muhonoku. Na Kristo waga ine karetie goro yako na dhayo. Mwadhani ya gosho. Shiko Alice tumenyaneta na... Minrozo wango ini sister yako munene kana nima iboz turutitha niyegia wira hamwe nake. Na the upcoming artist, bujuge upcoming, nimetoa ngoma moja na ndo nitaimba. Praise God. Haya, natodo. Nime nini audio peke yake. Natodo audio ni wera rudi haria, gwada wini lusi ukioro oremwe, uheana idoshi ya kugwisho, kihana idoshi ya kule, ni uko ya alikia kurudi. Horoshi okoro okirimwega. Hore winu siruhiruwega. Yes. Tawane weraro dina tokitumiru na WhatsApp. Nani. Demwe computer nwine tidage giko. Haya. Natodo mugeni wage teore gaithania. Murega. Muno. Mwadhani agosho. Amen. Leo ule giokago kone gugete ne guina. Yes. Da intimidate on Minister Mary. Yes. Nwe wani intimidate. Minister Mary, niwe umeni intimidate. Uyu mwandamu anakuanga na sauti tamu sana. Sana. Wangapi wanakubaliana na hiyo. Nito tidi tuwa kuona. Tukuona gira Facebook inikuwa mtandao. And you're doing a great job. Wanyike. Nifati kukiwa haa. Atekune. Haya. Mbano nutili sawa, negu geta wana ruwa gira. Daiga atiri negu ruwa nudi haria. Kane ruwa ito. Sawa. Asire ni ruwa ruu. Oh, sawa. Nematika newe do wagai. Oko ne ruwa ni sawa. Nagwata ni ruwa ito nake. Ikirio mutodo ine wa mehia.